Enda sofa ndoye? Sasa si mnajua leo ndio siku yenye tuna kata, si ndio? Hiyo ngorodisho hiyo ndio tutaki kuona. Unaona hiyo uoga? Wewe ndio tutaanza na wewe. Na hii ndio dawa. Hii ndio dawa tunatumia tunaweka na unapona mara moja. Ni maziwa. Alafu kama vile sasa mnajua, simekuwa mkiambiwa umuhimu ya kukatwa. Unaona? Hakuna mwanaume Masai anaweza kuwa kama hujakatwa. Unaona? Anajua tu akikuangalia hivi kama unaona taule. Uso tu anajua hujakatwa. Kwa nini? Kwa sababu hauna ile au hujakuwa mwanamke. Unaona? So leo tunawakata. Ukienda pale upanue miguu vizuri, ukae vizuri, hakuna uchungu. Dakika, angalia. Ngapi hizi? Tatu. Tumemaliza. Na hakuna kitu unaweza fanya kama hujapitia hapo. Hata sisi tulikatwa. Unaona? Tuko uhai na tumewaza. Si ndio? Hata ndiweze kujifungua rahisi. Lazima tufanye nini? Tukatwe kidogo tu. So tunataka msikue na uoga na hakuna kulia. Mjipatie nguvu. Na kwa mwanamke, after that, utaenjoy utamu ya ndoa ya mwanaume. Sawa sawa, itakuwa tamu zaidi, Sawa, acha tuende tutayarishe wembe. Na dawa, na kutengeza kila kitu. Ndiyo, sasa tuanze kabla joto joto ingie, si ndio? Mko sawa? Aya, chukua chukua matandikio. Mama, I'm going to say what I'm saying.